SSN governor jimbo ya Bungoma ndio delegate namba moja wa chama cha FDK. Hata Bungoma registrar akitangaza tu leo will be landing there in style. I must tell you that. Nguruwe hujikanga na mabuta yake. Why we are doing that is to ensure that whatever we do is legal. So, and we are taking the party back to the people. Sikia wapi? Mheshimiwa. Wapi sikia wapi? Wapi sikia wapi? Ruta alian. Kalonzo alian. Mudavadi alian. Johar alian. Nenyomu uluha nenduwa mwenye wa ye. I am the party leader. You cannot ask that question and you know I'm the party leader. You cannot ask that question and you know I'm the party leader. Omanya umiru achata reka fa reko fear for the game. Tahenga huiro umiru. Hey, bindi bivu mwa. Umiru achata reka fa reko fear for the game. Yaba amu pesi. Namuombea mheshimiwa Mnyinyi safari yake ya nenda salama, tutakutana baadaye. Na wengine wote kama mheshimiwa governor wa kaunti ya Bungoma ambaye tulimpa nafasi akawa kama ngamia, akaweka pua, akaweka kichwa, anafikiria nyumba ya Ford Kenya anaweza kuinyakua kupitia mlango wa nyumba. Siga aqui na tribo.